ne mwaha na yada shiwa na kama mwaha kama mwaha na yada shiwa baba mwanda agiretu kwa uku wapangole temushere kama mwaka ikuwa na uguo na mwanda teani muna pedo wageni anduwa kire nyakani mwanda teani ni mwanda teara taito baba tunashukuru sana kwa sababu ulikuwa laikipia lakini ukasema huwezi enda Nairobi kabla hujapitia hapa Sagana todo inyua doa Sagana inyua mwere ya doa vata inyua doa mwere utagira maira mega muno na guwa kati guo na nekeo mutale murale heginya mshere toge negira baba kaina jumbo uwa na hatia tuko na magava na chungu nzima hapa tuko na mpaka babu wa window hapa ule uwa katia lala taa na guo na ule udake mwe toga hivyo wacha nifanya introduction ya haraka sana babu Owino dakika moja tuuseme ria babu Owino ako pale kabisa kabisa tuko na governor wa Laikipia tumusalimia governor wa Laikipia Derito Moreni tuko na governor wa Kiambu tuko na governor anaitwa Njoro gavana nae wakure Nyandarwa mwajimi wa kememi ya diya huyo tuko na gavana wa Nyaikuru gavana wa Nyaikuru li Kenya Jui tuko na mwajimi wa Madera wa zamani abaya naigia naitwa mwajimi wa Wero na tuko na mwajimi wa Madare nataka tuwa same tu si tunataka baba na tuko na mwajimi wa Lekadi hapa munataka kusikia kutoka kwa baba si mnataka kusikia kutoka kwa baba na tuko na Grades Wanga noni ya ribundu dona kata mwaru anakura ribu tiyadu na mwono noni ya ribundu sasa nasaka nishukue nafasi hii wegi ni tuwala hera baba mshere niko wata kuingira kuhaisha haa asha niko wata kuhaisha haa sawa baba unaona wamekupatia baba si mimi mpatia baba mshere mpigieni makofi ya mepatia baba mshere kwa tumanga wito anagarido kilado kia motuba nekira so asandi sasa wacha tukalibishe baba munataka baba apande mlima ama makakaya hapa chini tu munataka baba apande mlima baba ameanza kupanda mlima na wakati baba unajua huja sema weka hii mshere kwa gari your excellency huja tagaza kusimama kiti cha rais lakini tunakuomba wakati utatagaza kama unataka kiti cha rais kuja kwa hawa watu wananchi hawa sikizeni hawa mnajua wakati tulikuwa tunahitaji mtu wa kutushikilia alitushikilia wapi makofi ya baba sasa wewe ukaa waza baba ni wauga utigirirwo ni woka ukaa kado ukira haa uka ni wako jitu nani yaki ni haa kukuru pigia ni makofi adua sawa na murega habari zenu mimi naongea kwa miaba ya wasichana na wamama wa mchele si mnajua very soon barabara inakuja kutangenezwa lazima baba atusimamilie na ajue mahali tutaenda kuuzia hiyo mchele ya amepromote kazi yetu saizi kazi sio mzuri kwa hivyo kama anataka kura zetu kwa sababu lazima tumsupport sisi sawa wacha this time tujaribu pande ingine wacha tujaribu pande ingine tumejaribu Kikuyu tumejaribu kwingine wacha tujaribu baba tusikia vile itaenda sisi kweli tuko pamoja. Sasa wapi makofi ya baba? Baba endelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Karibu. Haya. Haya. Vijana hoi. Vijana hoi. Wamama hai. Wamama hai. Aduatu Murega. Murega rengi. Asanteni sana. Tumetoka huko pande na nyuki. Nikitembea sasa na pilia na teremka Nairobi. Nimekaa siku mbili huko na nyuki. Walisema ati baba hawezi kupanda mlima.
Nimepanda sijapanda. Nimepanda sijapanda. Walikuwa na lele porojo mingi zaidi. Lakini mimi nimekuja kuonana na vijana ana kwa ana. Kuambia nyinyi kwamba kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Hamukeni twende kazi. Mko tayari? Kazi ya ukombozi ya tatu ya taifa letu. Manake wazirishwa taifa letu walisema tunataka uhuru, tupigane na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Yale maadui bado wamo, sivyo? Sasa mpaka sisi tutafute mbinu ya kupigana na haya maadui sawa sawa. Na yale bado iko tayari, tumeshapanga. Kwanza tulipanga na Kibaki, tukaweka katika ruwaza 2030. Lakini haya yote sasa yaliwekwa kando. Tungekuwa tuko mbali zaidi wakati huu. Lakini mambo yamerudi nyuma. Tunataka kuona kama tunapatia watoto wetu fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary hadi chuo kikuu. Wapate utaaluma sawa sawa, na wakisha tufundishwa wapate kazi ya maana na waweze kupata riziki sawa sawa. Tumeamua ya kwamba tutaweka wizara ya vijana, youth ministry, ambayo itashughulika mambo ya vijana yote. Alafu vijana wakimaliza wanapata mkopo ya pesa ile ambayo inaitwa youth fund, ile ambayo itasimamiwa sawa sawa na wataanza na kufanya nayo kazi wenyewe kwa wenyewe. Ndio sawa sawa. Alafu vile vile ukina mama tutawasaidia. Wakulima tutawasaidia. Hawa mama wamenililia hapa mambo ya soko ya kuuza mchele. Sio? Hatutaki kuona kama mtu amefanya bidii, ametoa jasho, baadaye akimaliza namna hii hakuna chochote anapata. Kila mtu apate riziki yake kulingana na jasho yake. Awe mkulima wa mchele, awe mkulima wa kahawa, mkulima wa majani chai, mkulima wa pareto, hata awe yule ambaye ako na maziwa, aweze kupata riziki yake kulingana na jasho yake. Inawezekana, sio? Si inawezekana? Alafu watu wetu kama mgonjwa, una pesa huna pesa, unapata matibabu sawa sawa. Wakati hii unakuta magonjwa yameshikwa kwa hospitali, ati pesa haijalipwa. Hata maiti inashikwa kwa hospitali, ati mpaka ilipwe. Hiyo ni aibu kubwa zaidi. Tutabadilisha. Anajua mambo ya mafuta itarudisha chini. Huyu mama Gladys Wanga anashughulikia. Wiki hii utasikia. Wiki hii mtasikia. Walikuwa nasema Raila atakikani hapa. Sikieni. Wakati tulikuwa tunapigia Kibaki, mimi nilisema Kibaki tosha. Nakumbuka. Alafu Kibaki alipopata ajali tukifanya campaign, mimi mwenyewe nilishika usukani ya kufanya campaign kwa Kibaki. Na nikazuru Kenya nzima, hata hapa Sagara nilikuja. Nilikuja hapa mpaka Kibaki akafaulu. Tukapeleka yeye Uhuru Park. Tukapatia yeye Biblia akiwa hapo kwa wheelchair. Baada ya hiyo tukaleta yeye hapa. Tukatoka naye Nairobi, tukaingia kule Githurai. Umati kubwa. Dhika imejaa. Pikipiki ikapita Chania. Tukaingia Kenol. Toka pale tukaingia huko Murang'a, tukakuja hapa Sagana, tukielekea huko upande ya nini ya Madhira. Kutoka Madhira tukaingia Mkuroeni. Mkuroeni tukaingia Udhaya. Kila mahali nilipopita walikuwa naita mimi Mtongoria Jamba.
sababu mimi mwenyewe Nyayo niliposema Kibaki tosha, Nyayo wakasema Raila amekwisha kisiasa. Atakuna hakuna Mjaluo, hakuna Mjaluo anaweza kupigia kura Mkikuyu. Nilienda kule Ujaluoni nikaongea na wao nikasema Wakikuyu ni wa Kenya, ndugu wetu. Nikamwambia Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Teletoa yeye makarari akaleta yeye hapa. Akalipa mshahara yake. Kwa hiyo nikasema mpigie Kibaki kura. Wajaluo walipigia Kibaki kura 98.5%. Akapita. Hiyo ilikuwa ni dhambi? Hiyo ilikuwa ni dhambi? Kwa hiyo mimi wanasema Raila hatakikani katika Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Mimi nimesema mimi nataka Wakenya wote waungane wawe kama kitu kimoja. Juzi nilitoa azimio ya umoja kule Nakuru. Kasema tunataka Wakenya wote bila ubaguzi wawe kama kitu kimoja. Kama kitu kimoja. Na nikasema inawezekana. Sinawezekana? Sinawezekana? Nikisema semeni inawezekana. Umoja. Umoja. Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Ile rege ilienda half time. Lakini sasa naambia wa Kenya ati tukae pamoja, let us get together and feel all right.